Wow. Dunia pembelajaran ini lagi apa? Nasi awet dia tu, dia mahu makan sesi. Yang panggil dia, yang panggil dia mana? Nasi ada. Fresh. Kau bawa bayar kau mana? Bayar nama ni. No, jadi. Kau mana aku? Kembali. Mungkin yang kempang. Dulu. Dulu. Nih. Nang. Latihan kau matu matu. Matu business. Jual laka, jual laka, kuna ubuyu. Nalala hadi mchana. Hadi mchana rafiyamu. Nonekana una pesa jini siku hizi. Uwe nawe bwana, acha mambo yako bwana. Nipi lakini? Nishu. Maisha yanaendaje hapa? Maisha sio kwa. Yaani kuna watu wana roho mbaya. Mimi sijaenda kuona rafiki yangu. Nini? Kuna watu wana roho mbaya acha. Yaani unakuta mtu anamsema mtu bila sababu za msingi, anamtukana, anamsema au umeanza, umeanza. Si tu ni malaya, si nini, anatembea kama mwanaume anatembea naye. Si yaani mambo kibao mtu anamsema mtu bila sababu za msingi. Mimi kama mimi siwezi kufanya mambo hayo. Lakini unakuta tu mtu yaani anamsengenya mtu bila sababu za msingi rafiki yangu. Eh? Mtu anamsema oh tunu sio namna gani tunu anabadilisha naume kama mashati sio nini yani mtu anamsema mtu mpaka unajisikia vibaya mimi najisikia vibaya kweli yani acha tu hata sielewi ni kitu gani kuna watu wana roho mbaya nani Namju. Uyo uyo. Ulijuaje? Ehe. Roboti anasema, nimemkuta sema anakusema pale sasa. Anakusengenya vibaya. Wewe tu ni malaya, si tu yani anakusema mambo mabaya mpaka nikaziba masikio. Mpaka na